Yo pat. Wapi? Yeye yeye unaona nimefence yoyote. Labda. Yoyote. Fencing. Blue. Sijui kitu kani, sijui kwa shule. Anayona ngombe kwanza. Enda move fast. Ishia. Take a picture on the sunset. The sunset. Niniza. Back zipi. Oh yeah, bana jo. Nimeshika. Zimeshika ziki. Zimeshika. Namwambia ana hata kitu hapa. Buddha, slow down. Ilikuwa amusement park ada yako. I wish I could go there. You want to go there? Yes. Oh my god. We never been on those views. We shall be on one. Wait, slow down. Slow down. Stop running. So now we're on the bridge kwanza kuingia geva. Na ndio na yoni. Mama, mimi nitatumia hilo. Mama, I want to see on those tiny ones. Ebu take a big rock banana. Kai, alafu arusha hivyo umeona huko ndani. I think that's it. Okay.
The big bridge. Nakuwa shuta kwa napanga. Draw the rock. Come on. Yes, sir. Kali tuna reti. Ana maoni yapi? Ama GS. Sinaona ya panicking for nothing. Wadi wako kazi yao. Wadi wenye kwa hapo ndiki ni ana ana mask. Wao wanakutana na wana. Kijana ataenda. And akiwa mwet. Ende. Nani hapo? Hapo hadi kuna shida tangu katu. Wewe kulikuwa na shimo. Zi hapa na sio shimo, hapo zi. Simisimu shimo na tukaa wewe. Man, try this out. Yeah, try it out. Kama ndio akumkage na singo. Hebu kuja. Si ndio akwambia ata na tu utaenda naye mkiwa baridi tu. Hebu enda kwa mama kabla ya kuwekelea juu singo shua. Ah, bado. Bado. Saya dua fanya kitu na bamba. Adio. Iya. Rafa fanya kitu na bamba. Kamu. Oh, ya tadi lagi. Masa na basi. Na jana kok gua apa sini kerema. Uko sawa lakini bado. Ukasa. Si juna time pali pame. Bado. I think ni kwenye kongesi tare. Eh. Sasa kama utakala dimanga. My yes yes. Get out of mom's way. Iyo. Ndio. Ndio ba. Ndio ba sa. They got to go. Bado. Bado. Imefail. Kwa nini kwa mse stadi na hiki? Bado, umeirisha ikiwa uncle sharp. Come. Yes. The big bridge. Yes. Na kwa shuta kwa napanga. Draw the rock. Come on. Yes, sir. Kali tuna reti. Ana maoni yapi? Ama GS. Sinaona ya panicking for nothing. Wadi wako kazi yao. Wadi wenye kwa hapo ndiki ni ana ana mask. Wao wanakutana na wana. Kijana ataenda. And akiwa mwet. Ende.
atakuwa na simu hapa. Nani abo? Abo hadi hakuna shida, atanguka tu. Wewe kulikuwa na shimo. Zi hapa na sio shimo, hapo zi. Ukae on my view, si ndio? Ngai, alafu. Haizi enda. Zienda. Jipanguze, chapa mkwa na? Mtaenda kubacha mbaya wiki. Uko nayo? Uliko mbebea? Mbebea na vyangu kanisha wakai kama watoka. See, that was really fun. Uli ya chanagi, kifuwe? Ata kifuwe ni nani? Umkumbu kagi? Umkumbu. Mi hata sikuwa na wajua. Tika mti. Na venye hii kitu ni tamu. Hivi kwa hapa ni shenzi. Hivi kwa hapa ni zinga. I think Dali wants to do this. Yadi ndio nafai kwe thumbnail. Nani huyu akianguka? Ziko sawa hii picha, buka muone. Panda hapa juu. Panda hapa juu. Panda, hebu kuja uone, kuja. Hebu kuja. Mabaka na. Go back, hebu kuja uone. Kama hii pande. Kama uone ukiwa zi picha, zi screen. Si unaona mimi ni supu. Kama hadi uone ikiwa supu sana, ukiambia. Awe yuko supuku wako. Hey, acha. Hadi ya rasikia yo impact. Tuende. Mwati yafanye tena. Tuende. Acha na huwa yota. Uta jienzo yi. Bazaan, bike. It didn't work. Okay, I'll do it again. We're having a fun. I did. You want me to do it again? No, you can't do it. You're going. That's a common fun to your team. We are watching the It was fun. Brushes and that, yeah, take a look. Brushes. Yeah, we are okay. I have a quack here for my own die. Kwanini? Bano ski. But we having fun. Did you have fun? Did you? But we are going home. Where? We are going home. Where do you sound, Mare? Ma, what is this for? Just a tank. What? That's a tank. Kuna mada halikuwa naishia hapa mada unaishia? Na mamboro? Yeah. Mungu. Mwaku watu wa... Mungu nyumba yake. Zii. Koliwe. Nyumba yake ni kwa. No compare. Hei, watu wanajua kwa mtei. Mbaya sana usiki. Yosu ilikuwa yao? Hei, ilikuwa gaya. That one you'll get hurt. Please, be a good. Wale. Omo unaona watoto wanatoka shule. Unaona? Atasome. Atasome. Mom, you always said that was bad. Imesha ni hard. Jambo vile that was bad. Yeah. Oh, I see that thing. That's a gen. Are you asking? Are you taking a sumo gari?
Eh, ni sister yangu. Unamjua lakini umkumbuki vizuri. Eh. Wani alienda majuu. Ah, kitu kama gezi au bado? Bado akoranda. Eh, bado kitu kama hiyo. Yaani ni fiti. Ah, mimi niko fiti mbaya. Niyo? Ni hapa. Eh, memory yako imefanya kazi different. See, you are finished, man. No karada huku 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 manduzi. Hadi nashikilia. Mbaya sana. Yeah, sweets. John. Yeah, sweets. Zia zime na ulikuwa unaishi before. What? Hatu uyo ndo na draw peke yake. Vyabya kujia ya. Haya kwa kiafu. Kwa ndo hiyo nyumba ilikuwa. Yeah, sweet. Unadesha kuiona kabisa. Yeah, nataka tumofa. Ah. Lazima mtaji hadi kwa show show. Akula experience nyingine. Ha? Ha? Ah shit, ili fansiwa yote. Sisi pale. Unakumbuka hapo mwisho? Hawa hiyo. Sisi pale hivyo. Eh. Sisi makeja hata azikukua, sivyo? Eh, azikukua. Ya si agenje yenu wewe. Songa. Songa, songa. Songa sasa. Ma. You think it's a good lamp here? Huh? You just told me. You're just having a walk. Ndio hiyo. Maana vie ya juu. Ndio vie ya juu ndio peke yake utaona. Sasa hapa ndio ulikuwa unaishi. He once lived here. Mimi ni wezi wengi. Na wewe. Your parents look to waliona lazima waku protect. Na ndio ulikuwa ga. Look at Valia Bold Girl. Aja si yenyewe liko gana ume. Na wange. Soon. I'm following me. I'm recording you. Na kama undo hadi msikuacha hii yote. Ni nini sasa? Hii inaunda imbele inaunda juzi. Inaunda like a few days ago nimekuja. Hi guys. Welcome back to my channel. If you're new here, welcome. And thank you so much for supporting me. And another day we're going to here. So today I came to visit my mom. This is my home ground. We used to live here in this in this Mabati house. So I just came just to remind myself where I came from. I have some more footage. I will show you various things. And thank you so much for coming back. Thank you for watching this video. Welcome. Wow! Little one! Thank you.
These are all for us. Yes, go, go, come, go. Let's see. What's this? Don't put your hand in there. Yeah, yeah. Kaka ipi? Awa api jo. Tumta msikililia 18. Squeezy, unaona wewe uko break in. Ni tough sana. Labda msee akamna bunde na apitia kwa gate. Wenye hata zua makelele mingi. Menipata? Ah. Kwani iko na shule? Eh, iko na shule. Ukumbuka juki acha ilikuwa na shule? Yeye ni shule yake. Ah, ini Saint Martin. Yeah. Mom, go and run with him. Eh, when the pale mpaka tulishipa nini? You know kai sako guy. It won't bite you. Be careful. Well, on is who we are. Sato. Well, on gani? Ni liko kuko ndani? Iko, ni venye imefuniko. Nakumbuka ile iko na kambi mbako hapo hivi. Ah, iliko ngo. Unakumbuka? Ngori, eh. Ngori. Unata imetaka. Hapo palikuwa na kaduka umesahau hiyo. Kolai. Alafu pale nyuma kuna kale kaduka madhe alikuwa anashinda kila time anatikuma nikakope. Gani? Gani? Oh, kale kama Isa. Suradi eh memory bana jo ipi ya shisho mesi yezi sayo ni mbali kabisa yezi ya niyo si niyo kwenye kuna mse anaishi hapa. Aha. Kembia di manga. Di manga ni za kitambo kabisa. Ni 98. Kali harudisha memory saje. Ni how many memories zinarudi? Tukakumbuka venye manyoka zilikuwa kwa hii nyumba. Tulikuwa tunaishi kwa ile. Even the smells here. Ma. Mungu afunaishi kwa ile. Ile ya pili. Koli, ukoli, koli. Tuenda di wapi. Tuende. Aya, narudia hapa. Narudia aje. Sinaitha tunenda di kwa shosho lakini ni saa tu. Shosho mgani? Masao kwenye ulikuwa unaishi. Tuende bila mwapi. Ilisha change. Ni mwabi anaishi giuka siku hizi. Nani anaishi kwa? Mwabi. Mwabi anijuangi. Tunapita naka kama... Unajua tukishingi hapo, yeah. Siko ifikiria titu, neza soma,
Ati gue. Mbak. Akili liko gas tax. Masida. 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 Possibilities. A possibility. Yes, you kwa gani na sign hadi moja. Mizi hiyo sasa. Yaani tu fa. Sina kaga kisha itogu, dai na kaga hante. It's only one. Oh my god. Kali ni arudi aje. Na. Una rudi. Alikuwa anaishi kwa nyumba kwa wale wase. Agani, oh alikoga mabola. Hai, asaini kitu haunted. Kwa nini? Eh, wasi utembe. Kwa nini yao waliacha? Kabisa, hali abandon. Kwa nini? Kwa nini? Kwa shosho. Kwa kome umemaliza trip yako. Don't touch it, don't touch it. So no, it doesn't look okay. Wow, yeah. Oh, we say, I think we are already. Mama, I think we are already. No. Baru. Do you hate Aako? Mana hate Aako? Hate Aako. Una modenyo senti. Wapi? Sini. Yumi na kumkagi yuko. Eh, na si amejenga. Buda ndiye aligrow peke yake. Haya, ni wapi kwa shisho? Ukiwa hapo. Ni pale. Au uongo. Wala ni direct. Not. Chilia mchanga rusha juu. Rusha juu, rusha juu, rusha juu. Sasa. Ara juu. Eh, adio una raisi kadu. Ina raisi. Oh my god. To float that huh? Mm. Hey line. Nini ya? Ipi ya? Iyo iko bado. Kuna kitu yenye yuko kwenye ukumbuke. Unless ziko kiziko upgraded bana. No, we are not. We can't be lost here. I have lived here. Will you share how many years? Two. Three to two. Three. Na kumbuka mpaka kuna mtu ya likuwa 4 years hapa nimefiwa kwa uji wa pala. Hala. Kirini na kwa fascinated na nye huko saa hii. Bama. Bama. Ala. Niliacha gama mika amemuonesha picha yako ya graduation sijui ka. Ati? Niliacha gama mka amemuonesha picha yako ya graduation. Anafunga na utiazo. Lakini wewe ndio ukafanya ujitokeza yeye mwenyewe umwambie hiyo by the way yo my teacher. Anataka kukua mingi senti. Oh, kukua nini?
Nikuwa nataka nijipange ni donate master. By the way, sifanye hivyo siku moja. Nikuwa nataka nijipange ni kama donate master. Lakini udonate shule. Lakini hapana. Shule hii ni gani kwani? Tuko kwa ndani. Hatu watasema, huyu ni sister. Hizo sababu ziingiani hadi kidogo. My people will fall if the rocks are deep. Uh-huh. Say me ni mama ya mtu. Ni mama ya mtu. Uko na keja. Amen. Uko na separation. Bana. Weupe. Ati wako na watoto, sasa watoto wao naelekea kwa na watoto. Sindio? Sindio. Hai. Sawa. Ambo alikuwa wasee wa geti kali. Ah. Sisi tulikuwa wasee wa geti soft. Inatago geti kali. Geti ngo. Sisi tulikuwa wasee wa geti kali. Kitu ingevuko nayo katikati ya usiku. Gani? Akubwa na geti ya mawe. Silikuwa ile geti ameweka mabati. Ni mabati na mbao. Ana kitu hivi. Akikuja kama ameingia. Anaingia. So kutoka ulikuwa. The moon. The moon, yeah. You have never seen the moon? Have you ever seen the moon? Aha, it's up there. Look. Yeah. Look up. By the way. Yashu utaenda your receipt. Let me also make that. Oh, you want to make that shot. Okay, let's go up. Hata una memo. Niko nazo. Mbaya sana. Lakini hakuna kitu yote kwangu ime change. So mita change. Sababu wako ni. Bana je. Bana je. Na uamini wewe msi. Niko nazo angeke kuziandu. Ana mambo ndanzia. Hizi itabidi umepiga maedit zingine kadhaa. Unapiga ngana kompa maana simu. Zie wewe hadi ufai kufanya anga. Kwa hivyo ni mgro, ikigro tu ifike 10,000. Zia, haimata angi, unadhani itafika 10,000 ndivyo tu mara moja na video sheet. Eish. Exactly. Kuna 74 subscribers. Mabeshe zako. Hakuna. Mabeshe zako. 74. Hapana. Una postigi nini? What is that? Kila kitu tu. What is that? Jadu. It's random. Haya yako ni quantity over quality. Okay. Era mambo. What's up from? Mule bangi. What's up? The boy labda alishatoka already. Haya. What's that sound? Lakini think ni kwa kijana. Ah. Ma. This place almost look like a ubu. Emma, what's that sound? What's that? Please tell me. I need that money. Apa hivi panafanya? Kwa hiyo utu man? Alafu yu think like kwa na mboi wa wili pia wa mboi naishi wako. Kwa ni uko hili? Alipata gara ukiwa unaishi na uko ama? Zile, ukiwa shuri, ida haiku ama hindi. Oh. Ni uko hili juu keja ili huzo. Kimeuzo? Ilikuwa keje inakapua. Yeah, lakini ilichapanga. Ilichapanga. Ilikuwa keje ilikuwa inakapua 205. 1990s. Lakini sina una mkeme tengenezo. Sinime kwambi iliuzo juzi. Ilikuwa aga hivo. Walai. Hadi ilikuwa yavunjika ukuta. So mse unge. Kwa wadesha kuniniku ingio kontani ilikuwa gasi ya kakara. Walai. So wako wana idhiki.
ama kwa brok pia. Yo, ni maji tu, ni maji tu baba. Mambo. Chunga. Nani mta? Sio ndio ndio staro kwa hii movie. Nenda. Ma, why are you ini tago mwiki secondary bang. Hakuna primary. Mwiki primary kona huko, unakumbuka nikikusho. Na kwa nini unakaa hapa? Nani? Hey, I had too many friends. And I needed a clean slate. Ni wewe ni tago. I was a gigantic person in form 1, so lazima ungetafuta hiyo gigantic. Zizi, hapana, lazima ningehepa nionyeshe mimi hadi si uko shule. Nilishamaliza gani? Nilishamaliza nda shule. Na ni mimi. Mimi natoga sweta. Kadio sasa nini nimetoka kazi. Una normal day. Kadio normal ni. Nani? Nani? Eh, ayo siko liko dong hash. Bado mna bonga. Ya hangi again. Wadesha? Ivo. Aje tutokea kwa barabara ya maji. Barabara ya maji juu kabisa. Kidogo. Twende tu. Tuendesha kupitia kwa Baba Monica. Kwa Baba Monica. Kwa Baba Monica ni kwa. Kumbuka, kumbuka. Red remember. Ni hapa siku. Hivi kumbuka. Oh, nikumbuka. Kumbuka. Hapa juu sio? Eh. Zi, wapi jo band? Apa yang bonjo? Ada kerjaan apa? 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 Ada kerjaan Zee chapa. Na kwambia kitu zinafanya ni upgradeiwa. Ile kwangu ni acha. Eh, ni ya kitambo. Lima ndio jaya disapia. Hot shower. Kwa nini lojo? Getting expensive kama nonsense. Wanda. So tano. Mami say your sound that. Inaka kulikuwa na giza. Ha. Kulikuwa na kwa bombo. Alikia hapo tu. Sasa baada ya kuenda kama stay tu. Bika moto. Taudika na ndio tutaka hapo kama kama na sense.
Ati? Mbaya kwa nini? Azia ziko gichi. Badi kwa mabati niko huko. Sioni. Another bridge. With some dirty. But this one is space, so be careful. Sindia Farrell. You have to be careful. Kwa shio ya tanzia kuruka ruka. Namkwe careful bana. Wapi, ya mwezi dunda lakini. Ya uya. Bana bana je. Ulikam na sweta? Adi? Wewe. Ngede dina baridi. Adi? Ani ameshikishi kan. Number. Number. Ai wapi ni umebana? Gani? Ni hii, sio hii. Sio hii ilikuwa. Ilikuwa, yeye kwa ikuwa. Ina ndo I think haikuwa. Aje hii shop. Nakumbuka hii shop, nakumbuka kulikuwa na njia hapa. Kalikuwa kana dunga hiyo hapo ndani. Kumbe ilikuwa plot ya MC. Ama ni MC tu alidungilia building yake. Zizi hapana hapana. Ilikuwa plot ya mtu. Na kadungilia bila kujua. Ah, ningetania hii. You are needing to go to the toilet. Nini ya? Ebu ni kolumba haba. Ebu ni kwa hapi. What do you give to the unit? Sabi unanita mkakasi. Where is? Kuja. Ya shoto tuenda unini. Ni vipi kwa kosha skatai? Lakini hiyo attack protege. Oh ah, ni sawa by the way kwa kosha mbaya sana. Na mka ukakembe. You're back home again? Najua. Najua sasa umechoka kama nani. Atalala kwa gari. Nani atambeba? Kabidi. Ama mwamshange tu mwake kweka. Ama hizi ti. Ama itabidi nimebai bundle za telco. Kwa nini? Za kumzubaisha. Oh, za kumwara. Yeah. Ala atalala. Akizima na basi ufunge dirisha kwenye mtakuwa mmekaa studio. Kirajia ziwa enda, ziwa enda, ziwa na kazi mwenda, kazi yeri ya nyomu. Mwajwa naenda kuuza hoso. Ai wapi? Eh hii ni kapane. Hii ni kapane. Hii ni masimu squeeze ni cheap. Sio cheap. Wewe, wewe kwa yangu kuvuko na mtu, si mtu. Kwa nini uzwa? Yangu si mtu, hii ana siku ndoka hiyo bei. Yo kitu ni ya kiasi. Nikashua hii kitu iko na kamera naye. Kwanza kiona kamera naye ana fingerprint. Sasa hii kitu hadi imeomoka. Zii, wewe si msimu wanga mapenzi. Okay, okay, stand on wangu. Unajua kuna boy mwingine huko kwetu home. Eh. Alinunua second hand na ilikuwa ime nini? Ime? Ilikuwa imeibiwa kutoka kwa ambasada sijua wapi. Yeah. 12 years ago, unajua alifungwa? Juu ambasada aliuliwa. Na aliwachiliwa? Aja achiliwa. Ija... Unajua sasa unakuwa ni kama wewe ni accomplice na ujui. Oh, ui. My God, my God. Na mambo. Oh, ni ali, wania. Ndio mambo.